Yeah, sasa tunaingia kwenye blackboard na hapa ndipo huwa tunashika chaki, tunaweka mada hewani ambayo tunaizungumzia wote kwa pamoja, tukichambua kitu kimoja baada ya kingine ili kusudi wote kwa pamoja tupate fursa ya kusema ama kutoa mchango wetu. Tukilizungumzia jambo husika, angalau basi tutoke na kauli moja au tutoke na msimamo au tutoke na mawazo ya kujenga kutusaidia kusonga mbele. Lakini vile vile katika blackboard hapa tukishika chaki, leo tunakwenda kulizungumzia hili swala la hedhi salama. Na kwa sababu ni siku husika, siku ya hedhi duniani, basi bila shaka ni fursa nzuri zaidi na fursa ambayo ni nzuri kwetu na kwako pia, angalau kufahamu mambo kadhaa kuhusiana na siku ya hedhi pamoja na hedhi salama. Lakini vile vile kama utakuwa na swali, na bahati nzuri niko na wataalamu ambao wanahusika na haya mambo hapa na wanayafahamu watakwenda kuyazungumzia, basi kama kuna jambo hulijui na unataka kulijua, sasa ni vema ukatumia fursa hii kulijua kwa kunitumia ujumbe mfupi hapa wa maandishi kulingana na vile ambavyo watakwenda kuyazungumzia ama kulizungumzia. Wageni wangu, habari za jioni. Salama. Haya, tuanze na mkurugenzi wa shirika la, kwa sababu nilikuwa sija watambulisha vizuri. Sasa nafikiri niwatambulishe alafu muanze tu kunyooka vizuri. Au sio? Ndio. Haya, wageni wangu ambao nao studio wanatoka shirika la Haki Zetu. Na kwa sababu wako hapa, mimi sidhani kama kuna haja ya kuzungumza sana wao kwa husu wao, wakati unamzungumzia jirani yako badala yeye mwenyewe ajizungumzie yupo, yani akiwepo. Jamani karibuni. Asante sana. Haki Zetu ni kina nani? Ya, Haki Zetu ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo linafanya kazi jijini Mwanza, lakini na katika mikoa ya Arusha pamoja na mkoa wa Dodoma, na hasa linahusika katika utetezi wa haki za wanawake pamoja na watoto wa kike. Aha. Ndiyo. Mnatetea wanawake na haki za wanawake ama watoto wa kike? Haki za wanawake pamoja na watoto wa kike. Hivi mtoto wa kike si mwanamke? Bado ni mtoto, kwa hiyo bado hajawa mwanamke. Lakini tunaposema watoto ni wale ambao wako chini ya miaka 18. Kwa hiyo ina maana kwamba akiwa chini ya miaka 18 yule tutamchukulia kwamba ni mtoto. Lakini akishavuka miaka 18 yule, kama kuna vitu vingine ambavyo vitamfanya sasa tuanze kumuita mwanamke au bado tuendelee kumuita msichana. Aha. Nimeona tofauti. Okay, sawa. Sasa ni vizuri, maana umeanza vizuri, na kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa mkurugenzi wa Haki Zetu umeisemea sawa sawa, yani kwa mamlaka. Sasa nikutambulishe tu moja kwa moja. Huyu anaitwa Gervas, jina la pili nanipata Gervas Evodius. Sasa huyu ndio mkurugenzi wa shirika lenyewe na ndio ameanza kwa kuielezea vizuri kabisa shirika lenyewe. Sasa wageni wangu wako wanne. Nafikiri kutoka kwako sasa nimkaribishe jirani yangu hapa ajitambulishe kabla hatujaanza rasmi sasa kuyasema haya mambo. Karibu sana. Unaitwa nani? Asante. Kwa jina anaitwa Betha Joni. Nafanya kazi na shirika la Haki Zetu. Sawa Betha. Aha, wewe ndio ulisema ni nani? Unahusika na mambo gani pale? Afisa mradi. Aha, sasa jirani yangu hapa jitambulishe pia. Sogeza kidogo, usiogope. Aha. Kwa jina anaitwa Scholastica Leonizi. Nafanya kazi na shirika la Haki Zetu. Sawa. Karibu sana ofisini kwetu. Karibu, unaitwa nani? Kwa jina naitwa Mafia Mvunyi, nafanya kazi kwenye shirika la Haki Zetu. Okay, karibuni sana. Sasa hawa ndio wageni wangu nilionao leo tukizungumzia siku ya hedhi duniani, kwa sababu kuna vitu hatuvifahamu. Ushanipata? Mtu anaweza akajiuliza kwa nini kuna siku ya hedhi salama? Ama kwa nini kuna siku ya hedhi? Hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukasaidiana kukumbushana. Na pengine labda ndio sababu ya kuwepo kwa siku hii, ndio? Ndio. Hebu tuelezee kidogo hapo. Kwa nini kuna siku ya hedhi duniani? Hii ni siku ambayo tunaongelea kwamba tunaita ni siku ya hedhi salama duniani. Na lengo kubwa ni kuangalia zile changamoto ambazo zinawakumba wanawake pamoja na wasichana kwenye upande wa hedhi. Kwa sababu hedhi inakuja ikiwa ina changamoto mbalimbali. Lakini bado tumeona kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto kwa watoto wa kike. Kwa mfano, tumekuwa na changamoto ya watoto wa kike kupata taulo au
vifaa vya kuweza kujihifadhi. Na vifaa vya kuweza kujihifadhi ipo vingi tofauti na taulo. Vile vile kuna wengine ambao wanatumia vikombe pamoja na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kwenye upatikanaji wa hivyo vifaa. Lakini bado kuna changamoto kwenye sehemu ambazo wanaweza sasa kama wanataka kubadilisha, kwa mfano wanapokuwa kwenye kipindi cha hedhi. Bado kuna kuwepo na changamoto sehemu ambayo ni salama kwao, ambayo ni ya usiri na ambayo itawafanya wao kufeel comfortable, ambao wanaweza kwenda wakabadilisha pale wanapokuwa kwenye siku zao za hedhi. Kwa hiyo kwa kuangalia hizo changamoto ndio maana ikawepo siku ambayo inaadhimishwa kila tarehe 28 ya mwezi wa 5 ambayo ni siku ya kimataifa kwa ajili ya kuongelea sasa hizo changamoto zote, lakini kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuzitatua sisi kama wadau kwa kushirikiana na serikali na jamii kwa ujumla. Aha, sasa umeeleza vizuri, na pengine sasa kwa sababu nina swali moja kwa sababu hawa ni wanawake wanaweza kunisaidia zaidi. Tumeshuhudia kwamba hedhi imekuwa changamoto kubwa sana especially kwa watoto wa shule. Mazingira ya shule ni kama kwenye shule nyingi hajawekwa sawa sawa. Hawana sehemu maalum ama pengine chumba maalum ambacho kitawastiri kufanya pengine kubadilisha ama inapotokea kwamba amepata hedhi aende akapata huduma ile. Lakini vile vile vifaa tunaamini kwamba zinahitajika pedi, si ndio manake? Na shuleni zipo hazipo? Hizi ni changamoto ambazo pengine mnaweza mkaniambia kwa sababu ya uzoefu. Inaenda hivyo hivyo kwa sekondari kidogo angalau, labda kwa sababu wao wameanza kukua na aibu imeshatoka, anaweza akamshikisha mama na nini. Sasa sijajua kwenye mfumo huo changamoto ina ukubwa gani hasa, na pengine kwenye huu mchakato wa kuondoka kwenye hiyo changamoto kinatakiwa kifanyike nini kusaidia kuondoka kwenye hilo kwenye hiyo changamoto. Changamoto zipo, kwa mfano kuna baadhi ya shule wanafunzi hakuna sehemu ya kuweza kubadilisha zile taulo za kike. Sawa. Na pia watoto wa kike hawapatiwi hata pedi, kwa mfano labda wapewe pedi wanapokuwa katika siku zao, hawapewi zile pedi. Sawa. Kwa hiyo tunachofanya sisi wadau pamoja na serikali, tunajitahidi kutoa elimu kuhusiana na haya masuala ya hedhi, na pia kuwafundisha watoto wa kiume waondokane na unyanyapaa wanapowaona watoto wa kike wako katika kipindi hichi. Sawa. Kwa hiyo tunajitahidi kuwaelimisha waweze kujua kwamba hedhi sio ugonjwa. Na pia tunajitahidi kutoa sapoti hata katika shule mbalimbali, tunawapatia pedi waweze kujikimu wanapokuwa katika kipindi. Kwa hiyo kuna wakati mnaamua kusupport kwamba mchangie kwa baadhi ya shule, mzipatie kiasi fulani cha msaada wa pedi ili kusaidia wanafunzi ambao watakuwa na uhitaji, si ndio manake? Ndio. Na hivi zoezi mnalihamasisha ama mnalifanya kwa kiwango gani kuhakikisha kwamba zinapatikana za kutosha, isije katokea mwezi mmoja mwezi mwingine hamna? Mwendelezo wake ili zoezi tunaliendeleza kwa mfano tunashirikiana na wadau mashirika, kwa mfano labda ni mashirika ya afya tukiwaomba hizi taulo za kike tunaenda kusaidia shule ambazo ni shule za vijijini ambao hawana uwezo kupata hizi taulo. Sawa. Sasa labda ni rudi nyuma kidogo, maana pale mwanzo niliruka ili kusudi nipate tu hali halisi kwa sababu najua. Sasa nataka turudi kwenye hali halisi ya hali ilivyo kwa namna ambavyo changamoto hii ni kubwa kwa hawa mabinti pamoja na wanawake. Hali halisi ikoje ama ukubwa wa tatizo ukoje kulingana na tafiti ambazo mnazifanya ama kulingana na namna ambavyo mnafuatilia kuona ukubwa wa tatizo, ili tuone tunaanzia hapo sasa kwenye kutafuta mafanikio ama kutafuta kuondoka kwenye tatizo lenyewe. Tatizo bado ni kubwa. Kwa mfano kama mwenzangu alivyosema kwamba si huwa tunatoa taulo za kike kwa ajili ya watoto kujihifadhi hasa kwenye shule zile ambazo ni za vijijini. Na si taulo ambazo tunatoa ni zile ambazo zinaweza kutumika tena. Sawa. Kwa hiyo wanaweza wakafua na wanaweza wakatumia tena, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikawa ngumu kuweza kuwapa mara kwa mara. Kwa hiyo tunaamua kuwapa hiyo, lakini bado tatizo ni kubwa. Kwa mfano kabla hatujaanza kutoa hizo taulo za kike
tulifanya utafiti tu ambao ulikuwa sio rasmi. Tulikuja kugundua kwamba maeneo mengi ya vijijini hawawezi kumudu kununua hizo taulo za kike. Kwa hiyo kitu anachofanya unakuta kwamba wakati mwingine labda anakata shuka au labda anakata kanga au anakata kipande kingine cha nguo. Lakini vile vipande vinakuwa viko kwenye hali ya usafi kwa sababu baada hawajawa na elimu hata jinsi gani ambavyo wanaweza kuhifadhi hivyo vifaa. Kwa hiyo baada ya kuona tatizo tukasema kwamba tunaweza kuja na njia mbadala sasa ambayo tunaweza kuwawezesha ili waweze kupata hizo taulo. Kwa sababu kama mtoto hatakuwa na vifaa vya kujihifadhi ni ngumu sana kwenda shuleni kwa sababu ya ile aibu na unajua mambo ya hedhi bado yana ile unyanyapaa sio kitu ambacho kinaweza kuongelewa. Angalau sasa hivi media imeanza kutoa nafasi watu wanaongelea wazi lakini zamani kwa tamaduni zetu watu walikuwa waongei. Kwa hiyo hii kitu kinakuja na unyanyapaa na watu wengi sio watu ambao wanapenda kuongelea haya mambo. Kwa hiyo kitu kiwa kimejificha ina maana kinakuwa kina changamoto. Kwa hiyo kuna watoto wengine ambao hawezi hata kusema wanapokuwa kwenye siku zao. Kwa hiyo njia wanayokuwa nayo ni kubaki nyumbani. Kwa hiyo watoto wanakosa kwenda kwenye masomo. Lakini masomo hayasubiri. Kwa mfano tulifanya utafiti kidogo ni kwamba mtoto wa kike anaweza kukosa almost mwezi mmoja kwa mwaka bila kwenda shule kwa sababu ya hedhi. Kwa sababu kwa mfano anaingia siku 4 hadi 6. Kwa hiyo kila mwezi mzunguko unajirudia. Kwa hiyo kwa mwaka anaweza kukosa mwaka mwezi mzima bila kwenda shule. Lakini masomo hayamsubiri. Wavulana wanaendelea kusoma. Kwa hiyo hata kwenye ufaulu wao inawaathiri sana. Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba angalau tuweze kuwasaidia ili waweze kubaki shule. Lakini bado tatizo ni kubwa. Sawa. Sasa bado nikiwa ninawarudisha hapo nyuma. Tunaposema neno hedhi salama, tunamaanisha nini? Na hedhi sio salama ni ipi? Kwa nini tuseme hedhi salama? Tusiseme tu hedhi peke yake. Asante. Tunaposema hedhi salama tunamaanisha kwamba mtoto wa kike katika siku zake awe na vile vifaa vya kutumia. Sawa. Ambavyo vinakuwa ni salama zaidi. Tofauti tukisema hedhi sio salama ndio kama vile kutumia vitu ambavyo vimeshatumika kama kanga hizo labda wanachana watoto wa kike au shuka zilizotumika. Sawa. Unaona hiyo. Kwa hiyo inakuwa Sio hedhi salama. Okay. Ndio. Na kwa hiyo msisitizo wenu ni kutengeneza mazingira ya kila mwanafunzi ama kila binti aweze kuwa na hedhi salama. Ndio. Lakini labda cha kuongezea tunapoongelea hedhi salama tunaangalia vitu kama vitano. Sawa. Pamoja na kitu ambacho amesema Dabetha kwamba vifaa vile vya kujihifadhi. Lakini vile vile tunaangalia yale mazingira ambayo wanaweza wakajistiri wanapokuwa kwenye kipindi hicho kwa sababu kipindi hicho kinakuja na changamoto nyingi. Sawa. Kwa hiyo ni ngumu sana kuchanganya kwenye zile vyumba ambavyo wamekuwa anatumia kwa shughuli zingine. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na maeneo salama ambayo wenyewe wanaweza wakajihifadhi. Na hiyo sio shuleni peke yake. Hata sehemu za kazi kwa mfano ofisini, sehemu ambazo kuna watu wengi, lazima kuwepo na vifaa ambavyo wanaweza wakaweka vile vifaa ambavyo tayari wameshatumia. Kwa mfano kama dustbin au kingine chochote. Sawa. Lakini vile vile tunaangalia je uwezekano wa wale watoto au yule mwanamke kupata elimu. Kwa sababu hedhi inakuja na vitu vingi, inakuja na mabadiliko kwenye mwili. Kwa mfano kuna wengine ambao wago wanasikia uchovu, kuna wengine ambao wago wanaumwa tumbo, kuna wengine ambao wago wanasikia kichefuchefu. Kwa hiyo hedhi inakuja na vitu vingi. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha kwamba hata yale mazingira ambayo yanakuwa yanamzunguka yanakuwa yako salama kwake. Kwa hiyo hedhi salama inaangalia vitu vingi kama vitano hivi. Aha. Sasa tukiangalia pengine pamoja na kwamba changamoto ziko nyingi, lakini pengine shuleni ndio kunaweza kukawa kuna changamoto kubwa zaidi kwa sababu ya mjumuiko wa kwamba kuna wanafunzi wengi sana. Si ndio wa kike? Sasa tunaona mazingira ya shuleni sio mazuri. Ni shule ngapi ambazo zimejenga vyumba maalum kwa ajili ya mabinti? Tutaona ni shule nyingi hazina. Pengine mpaka hata sekondari. Sasa sijui sasa nyie kama wadau, kwa sababu ni wadau kati ya wadau waliopo ambao wanahusika na masuala, mmekuwa mnafanyaje katika uhamasishaji kwa jamii? Maana jamii ndio zinahusika kwenye masuala hata ya ujenzi wa vyoo, shanipata ujenzi wa hivyo vyumba, lakini vile vile serikali pamoja na wadau wengine ambao wanahusika na masuala ya ujenzi, wanapokuwa wanajenga shule hizi zijengwe na hivyo vyumba au kuhamasisha shule ambazo hazina angalau zitenge kachumba ama namna gani? Nini mnafanya kama wadau?
kwa mfano kama kwa upande wetu sisi kama haki zetu tumekuwa kwanza kitu ambacho tumekuwa tunafanya tumekuwa tunahakikisha kwamba kwanza kwenye baadhi ya shule yanapatikana maji. Sawa. Kwa sababu vile vile wakati wa hedhi watoto wanahitaji kuwa na maji mengi kwa ajili ya kujisafisha. Kwa hiyo tumekuwa tunahakikisha kwamba baadhi ya shule zinapata maji kwa kujenga matenki ya maji ambayo yanaweza kusaidia maji kuwepo. Lakini kwa mfano kuna shule ambayo tayari wameshatupa eneo ambalo sisi tutaenda kukarabati chumba kwa ajili ya wao kujihifadhi. Lakini tumekuwa tunaongea vile vile na kamati za shule kwa sababu kamati za shule ndio zina maamuzi, ndio ambazo zina wananchi wale. Kwa hiyo tumekuwa tunaongea nazo ili kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kusaidiana na wadau ili kuhakikisha kwamba wanatengeneza mazingira salama. Sa. Lakini bado changamoto ni kubwa. Lakini ninafahamu baadhi ya mashirika ambayo tayari yameshajenga baadhi ya vyumba kwenye shule. Lakini bado hasa kwenye shule za vijijini. Sawa sawa. Haya, nashukuru sana mkurugenzi kwa maelezo mazuri ambayo umetoa. Na msikizaji, kama nilivyokuambia pale mwanzo kwamba jambo hili sio letu tu hapa studio, lakini vile vile tuizungumzie siku hii na lengo lake. Sasa wewe pia una nafasi ya kushiriki hapa studio. Kama una swali au una mchango ama una jambo ambalo unataka kulisema ili tuweze kulitolea ufafanuzi ama unataka kuliuliza kufahamu, inaweza ikawa ni jambo la msingi sana. Na kabla hatujaendelea na maswali mengine ambayo yapo mengi tu kwa ajili ya kuweza kuifahamu kwa undani hii siku na hali halisi tulionao Tanzania, kuna mjumbe mmoja ama msikizaji mmoja ameuliza tu swali ambalo mtaliona kama liko ndani, na anasema kwamba naomba mnisaidie, nasema mimi natumia uzazi wa mpango vidonge, nasema toka mwezi wa pili, nasema sijapata hedhi. Sasa anauliza tatizo ni sije kama liko kwenu ama ni kwa wataalamu kwa maana ya madaktari. Sasa bibi anasema anasema ndio anauliza tu swali, anaitwa Eliza, yuko Kirumba. Asante. Kwanza kuna baadhi ya njia za uzazi wa mpango ambazo zinasababisha mtu kupata hedhi kidogo au kukosa hedhi kabisa. Lakini tunashauri kwamba kama unaona kitu ambacho sio cha kawaida kwenye mwili wako, ni vema ukaenda kumuona mtaalamu wa afya, kwa sababu lazima tufahamu vidonge alivyotumia ni vidonge vya aina gani. Kwa sababu na vidonge vinatofautiana, kuna vidonge vya aina mbili. Kwa hiyo tukifahamu ni vidonge vya aina gani alivyotumia, ni rahisi kusema kwamba hii imesababishwa na njia za uzazi wa mpango au imesababishwa na kitu kingine. Lakini inawezekana uzazi wa mpango ukasababisha mtu mzunguko wake ukavurujika au asipate hedhi kama ambavyo alikuwa anapata. Au mambo kadhaa yakachanganyana kidogo hapo. Okay, sawa sawa. Haya, asante sana Eliza, na kama kuna mtu mwingine ana swali kuhusiana na siku hii ya hedhi duniani, basi tuulize swali ama unataka kupata ufafanuzi, 0782 63 62 33 62. Sawa. Sasa nafikiri tuendelee na maswali, na tukijaribu kuliangalia ama kuiangalia siku hii ya hedhi duniani na kwa namna gani ambavyo siku hii imekuwa ikitumika kwenye kuwafikishia taarifa, lakini vile vile kutoa maelekezo kwa ajili ya kuwasaidia kina mama pamoja na watoto wa kike ambao wanapitia katika hili swala. Sasa labda tuangalie kwenye nafasi yenu, maana mpo nyie ndio na wadau wengine ambao mnaendelea kutoa elimu, kutafuta fedha kwa ajili ya kusaidia mnawezesha, si ndio? Sasa serikali imekuwa ina nafasi gani kwenye kusaidia hili, kwenye kupushi hili na kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri zaidi? Mmekuwa mnashirikiana nayo pia kwa namna gani kuhakikisha jambo hili linaenda? Ya, kuna kama kwenye bajeti ya mwaka uliopita, ile ya kipindi kilichopita, serikali ilikuwa imeondoa kodi kwenye hizo taulo za kike, lakini baadaye walikuja kurudisha hiyo kodi. Sawa. Na miongoni mwa changamoto walizosema ni kwamba bei haikupungua. Lakini ile ilikuwa ni move nzuri. Ile ilikuwa ni sera nzuri sana, ile kuondoa bei. Kuna watu walitumia vibaya. Lakini kuna watu walitumia vibaya. Na ni kawaida kwa mwanadamu, kwa sababu utakapokuwa umeondoa hiyo kodi lakini usipomsimamia, yeye anakuwa wazi, anakuwa kufanya chochote. Kwa hiyo ile ilikuwa ni nzuri, lakini wangeweza kuweka misingi mizuri sa ya kuweka bei elekezi, ingeweza kuwasaidia. Lakini ile kurudisha tena imekuwa ni changamoto. Aha, kwamba badala ya kuitoa uweke sasa utaratibu ambao utawalazimisha wauze kwenye wanaweka kama bei elekezi. Kwa mfano tuliona sukari ilikuwa imeadimika, waliweka bei elekezi kwamba kila mtu lazima auze sukari kwa bei. Kwa hiyo pamoja na kwamba walikuwa wamefuta kodi, sasa wangeweka bei elekezi
kwamba kwa vifaa ambavyo vinaendana na aina hii basi viuzwe bei. Lakini utakapotoa kodi ukaacha bila kusimamia, ni rahisi sana watu kuanza kutumia hiyo kama lupo ya kuweza kujitengenezea faida zaidi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni nzuri, ilikuwa ni movement nzuri, lakini sana fikiri kwenye usimamiaji ndio ilikuwa bado mbaya. Lakini bado tunaendelea kulia na sera, ni lazima tuwe na sera. Kwa mfano tuna uwezo wa wale watoto ambao wako shuleni kuwapa zile taulo za kike bure. Tuna uwezo wa kuwapa hizo taulo bure kwa kushirikiana na wadau. Kwa hiyo zikiwepo sera, mimi naamini kwamba hakuna mtoto ambaye atakosa kwenda shule kwa sababu ya changamoto za hedhi. Na kama inawezekana ni vyema tukaweka kwenye mitaala masomo ambayo atakuwa anafundisha saizi changamoto za hedhi pamoja na mazingira ambayo anakuwa anazunguka wanawake hasa kipindi hicho cha hedhi. Kwa hiyo bado serikali ina kazi kubwa ya kufanya kwa kushirikiana na wadau. Kwa sababu tuko si wadau, tuko tayari na tumekuwa tunatoa elimu. Lakini vile vile tunaita serikali na yenyewe iweze kuungana pamoja na sisi. Haya, asante sana kwa kuendelea kutusikiliza na kutufuatilia kutoka maeneo yote ya Mwanza na maeneo ya jirani. Hii ni Afya Radio 96.9. Naitwa Idi Juma, niko na wageni wangu hawa wanatoka shirika la Haki Zetu. Fanya mambo yake kutuburudisha kidogo. Sasa tumerejea baada ya mapumziko hayo. Niko na wageni kutoka shirika la Haki Zetu tukizungumzia siku ya hedhi duniani. Tumezungumza mengi tu na tunazidi kuyazungumza, lakini pia nashukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kututumia ujumbe, na hasa kama una swali ama kuna jambo unahitaji upate ufafanuzi, kwa sababu kama wanaweza kuuliza wanaweza wakaelewa zaidi kuliko kutokuuliza ama wakabaki na maswali kuhusiana na maswali la hedhi, na mwisho siku hata sisi lengo la kuwa hapa likashindwa kufikiwa. Tukipata response ya wanauliza maswali wakapata majibu, nafikiri tutakuwa tumesaidia jamii kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wewe ambaye unauliza maswali, endelea kuuliza ili upate ufafanuzi, na kama unataka kujua jambo, karibu tuulize, tutumie ujumbe mfupi na wataalamu wangu hapa watakujibu bila shaka. Wanaweza sikujibu kitaalamu sana, lakini hata wakakukutanisha na mtaalamu, kwa sababu namba zako tunakuwa tunazo hapa. Kwa hiyo kama liko kitaalamu sana, tunaweza kukuunganisha na wataalamu zaidi wa hayo mambo wakaweza kuyamaliza kama sio la kiufafanuzi. Si ndio nani mtaalamu hapa? Yaani kweli. Sawa. Sasa nafikiri kabla hatujaelekea kwenye maswali, niko nataka tufahamu mwanaume ana nafasi gani kwenye swala zima la hedhi, na pengine ana mchango gani kwenye kuhakikisha kwamba kunakuwa na hedhi salama kwa mabinti pamoja na wanawake. Kabla hatujaenda kwa wazazi kwanza, maana hata baba ni nani wa kiume. Sasa twende kwa mwanaume kwanza, sio kama mzazi. Mwanaume kama mwanaume, sio kama mzazi. Afu tutaenda kwa wazazi baadaye. Asante. Wanaume wanatakiwa kwanza kushirikiana na wenzao, yani mama nyumbani, ili kuwa karibu na yule binti ambaye ataanza kupata hizi zake. Sa nyingine mama anaweza labda yuko mbali, kwa hiyo baba naye anashauriwa naye lazima awe karibu na nani? Na binti. Na binti. Okay. Kuliko kuwa, unajua mtoto ukishamfokea siku zote anakuwa na uoga. Sawa. Kwa sasa baba tungewaomba labda wakapunguza ukali, wakawa wanashirikiana pamoja ili kuweza kuwasaidia wale mabinti na kuwaelekeza zaidi. Sawa sawa. Ndio. Okay. Sasa kuna nani? Kuna baba, kuna mwanaume kama baba ya kuongea na mtoto, lakini kuna baba ana mke. Mke sasa naye ana nafasi yake, si ndio manake? Na nafikiri wa baba wanahusika pia hata kwa masuala ya utoaji wa fedha za kununua, nafikiri nani taulo, si ndio? Sasa sijawasikia mkilizungumzia hilo, ama nafasi yake inakuwaje? Bana, kuna wengine nafikiri, najua kwamba mara kadhaa inatokea kina mama hawaambii wa baba. Ndio. Kuna kuwa na kausiri kidogo, na pengine hata inasababisha hiyo changamoto ya baba kutokufuatilia sana. Na pengine hata zile taulo zinanunuliwa kwa fedha ambayo mama ametunza baada ya kuachiwa fedha pale. Lakini hajawahi kutoa maelekezo kabisa, nahitaji fedha nikanunue taulo. Sijajua kama kuna gepu hapo ambalo tunahitaji kuliondoa ili mama aseme wazi. Maana hadi aibu zipo. Hadi mama mwenyewe mwenye nyumba hamwambii mume wake. Ama nyewe mnawaambia, tusaidiane kwanza. Tuanze kwenu hapa. Mnawaambia kusudi hata wengine jamani muelimishe, pengine tuondoe hilo gepu hapo ambalo kama mama tu hawezi kumwambia baba, mtoto atamwambia baba. Mimi nafikiri ni swala zima la mila potofu. Yaani wababa wanatakiwa kujua juu ya afya uzazi, yani elimu ya afya uzazi. Kwamba mtoto kuingia kwenye siku zake au kupata hedhi ni kitu ambacho ni yani cha science. Kwa hiyo akiwezi
kuepukika. Kwa hiyo ni hali yani ya baba kuwa rafiki kwa binti yake au kwa maana ya kusupport. Ni yani kusupport. Kwa sababu akishampa kwanza akishafahamu hiyo elimu ya kuhusu afya ya uzazi, anajua kwamba masuala ya hedhi ni kitu cha kawaida na umri umefika. Kwa hiyo anatakiwa awe anamuelimisha, lakini pia katika upatikanaji wa taulo anatakiwa atenge ili ampe support aweze kujistiri. Baba ndo anataka kutoa fedha afikie ya mtoto apate taulo, si ndio? Vile vile hata kutoa fedha kwa ajili ya mama. Sasa wazi huo, nafikiri wajibu pia unaanzia pia kwa mama, si ndio? Kama mama ataficha ficha na baba asijue, nafikiri sio kama baba anaweza akapata ujasiri wa kusema chochote kuhusiana na mtoto au hata mama. I don't know. Kama sisi wakina baba tunapoenda supermarket kwa mfano au tunapoenda dukani, kwa nini haturudi na zawadi ya nani ya pedi? Kwa nini tunarudi na zawadi kwa mfano? Inaweza kutokea kuna wanaume wengine hata wajui kama wake zao wanaingiaga nani wanapata hedhi, kwa sababu hata hawajawahi kuona hata taulo pengine ndani na imechapita hata mwaka mzima, hata hajui kama kuna kitu kinaitwa hedhi, kwa sababu hata yale mazingira ya nyumbani kuona ule ukaribu wa mama na baba ambao unaashiria kwamba kwa kweli kuna jambo linaendelea ambalo baba anahitaji kusupport. Sasa sipoona sijui kama ataparticipate au kwa hiyo siku kama ya leo ambayo ni siku ya hedhi, mimi ningeweza kuwashauri wakina baba wenzangu au wavulana ambaye kama una girlfriend wako, kama una mke wako, una binti yako nyumbani, zawadi nzuri ya kumpelekea leo ni pedi. Hebu wajenge mazingira ya kuuliza mnunulie pita dukani mnunulie pedi afu mpelekee nyumbani, kwa sababu ukishaanza kupeleka utakuwa unajua kwamba una wajibu wa kupeleka kila mara, hautasahau. Lakini usipopeleka ina maana kwamba utajua hayo mambo. Aha. Kwa sababu ili uweze kupata elimu lazima wakati mwingine utafute elimu, kwa sababu labda mtoto ajui. Kwa hiyo wewe baba una nafasi kubwa sana ya kuweza kuongea na mtoto wako na kutoa support. Wakina baba wengine wakiambiwa anaanza kusema wewe unawezaje kutumia pakti mbili sigi mara moja? Hapana. Wewe wakati mwingine tumia hata kanga, lakini hiki ni kitu ambacho ni serious, na kwa sababu akitumia vifaa ambavyo sio salama vinaweza kumletea maradhi. Lakini bado wakati ambapo wakina mama wanakuwa kwenye hedhi, kuna shughuli ambazo walikuwa wanazifanya sasa hivi tunaweza kuwasaidia. Kwa mfano wakati wa hedhi labda unakuta tumbo linamuuma, lakini wewe umekuwa unazoea kwamba kila siku lazima mambo fulani yaendelee. Sasa tumbo linamuuma bado unataka mambo fulani. Kwa hiyo kipindi hicho ni vema tukawaacha hata kama ni chakula tukawasaidia kupika. Kwa hiyo kipindi cha hedhi tuwaonyeshe upendo, kwa sababu wengine wanakuwa na hasira. Sasa unarudi unamkuta na hasira tena ugomvi ndio unaanzia. Aha. Kwa hiyo jambo linaanzia hapo kwanza. Sasa so nafikiri sasa tunatakiwa kuanzisha kama kampeni ya vunja ukimya, zungumza Yani sema na mwenza wako. Yeah. Sema kama na baba ama na mama, tuondoe hako ka ukimya. Naona kuna kagepo hapa ambako pengine kanasababisha haya yote. Kama huyu hajui, manake ni kwamba wote mnaogopana. Sasa mimi nafikiri kabla hatujaendelea na maswali machache yaliyobaki, message ambazo nimepata ni nyingi sana. Zinaweza tukashindwa kuzijibu ndani ya muda kwa sababu tuna muda mchache sana. Sasa tuzipitie na tuzijibu kwa kifupi tu, ili kusudi tuweze kumaliza ama tuweze kukonkludi kwa mambo machache. Anasema kwamba yeye anaitwa Lengo Nyori Leleshwa kutoka Arusha. Anasema nauliza hivi, kama binti hataona hedhi kabisa, anasema kutasababisha nini kwa afya yake? Labda tungependa kujua labda umri wake, angetumbia umri wake ni. Aha, nafikiri labda anaweza akatutumia ujumbe akatuambia labda pengine manake umri wa hedhi umeshafika alafu haoni. Sasa kama ni shida. Na kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha mwanamke au msichana asione hedhi. Kwa mfano wakati mwingine inaweza kuwa labda alibadilisha mazingira, kuna masuala kama ya ugonjwa, lakini kuna masuala kama amekuwa disturbed, yani mentally amekuwa disturbed, labda psychologically hauko sawa. Lakini wakati mwingine mimba pamoja na magonjwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha. Lakini kila mwanamke lazima aone hedhi. Kama haoni hedhi ina maana kwamba kuna tatizo. Sasa. Na yule vidonge alisema anatumia vidonge vinaitwa Olacon. Sija Olacon F kitu kama hicho. Sija inani kitaalamu sana, lakini inaitwa hivyo nafikiri. Kawaida ya vidonge vya uzazi vipo vya aina mbili. Kuna ambavyo vina vichocheo vya aina moja na vichocheo vya aina mbili. Okay. Hivi vidonge kawaida yake huwa vinasababisha mwanamke kupata hedhi hafifu pamoja na maumivu kidogo wakati mwingine. Okay. Kwa hiyo kama anatumia inawezekana ni kwa sababu ya vidonge ndio maana apati hedhi. Okay. Lakini tunamshauri aende amuone mtaalamu kwa sababu kuna changamoto nyingine. Unakuta mtu ameenda amenunua kwenye duka la madawa.
mtaalamu bila kwa amemuona mtaalamu. Kwa hiyo zile homoni ambazo zimetengeneza vidonge zendani na za kwake. Kwa hiyo ni vema akaenda kuona mtaalamu. Okay, mwingine anasema anaitwa Sahil na anasema yuko pande za Juma, anauliza kama kwamba mwezi huu ni mwezi wa 4 sasa. Hiyo hapa iko nataka tuletee mtaalamu daktari. Maana mambo haya. Anasema ni mwezi wa 4 sasa hajapata hedhi. Anasema nimeshapima lakini nimeambiwa kuwa na minyoo tu. Je, minyoo inaweza kuzuia mzunguko wa hedhi? Asante. Bango ambayo inaweza ikawa ni sindano au vijiti. Mm. Vyenyewe siku zote katika utaalamu huwa vinafunga kubili ndani hata ya miezi kadhaa. Okay. Alafu vile vile unaweza kaanza kubili vitone vitone. Lakini kama hajatumia njia yoyote ile, lazima kweli aende katika vituo vya afya ili apate maelekezo. Anatoa jina, anasema Kendi unashangaa kitu, anasema nikitoka kwenye siku zangu nikilala na mwanaume anasema sipati mimba. Anasema hapo kuna tatizo. Sasa jamani, hawa mbaya. Mimi naambia nguko wake ili aweze kujua ni siku gani ambapo ovulation period inakuwa iko tayari. Kwa hiyo kama akipata mtaalamu akamuelekeza vizuri, ni rahisi sana kuweza kupata mimba kama una penzo lingine. Anasema kubadilika kwa tarehe za hedhi kunasababishwa na nini? Anaitwa Eva kutoka Capri Point. Kubadilika kwa tarehe za hedhi inatokana labda na chakula ulichokula au mazingira uko umesafiri. Kwa hiyo unaweza kushangaa mzunguko wako kwa umebadilika. Sasa lingine hili jamani. Okay, anasema swali la mwisho, nafikiri tuseme la mwisho kwa sababu muda wetu unatuacha. Anasema akilala na mwanaume kwa nini hapati ujauzito? Anasema anaomba ushauri. Jamani, sio wanawake kwanza chap chap jamani. Asante. Ila inategemeana labda kipindi cha nyuma alitumia njia za uzazi wa mpango na labda alitumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa itachukua muda kidogo kupata ujauzito. Na kama akutumia? Na kama akutumia, angeenda hospitalini kwa ajili ya kupata vipimo zaidi na kuangaliwa katika kizazi kuna shida gani. Mimi nafikiri tumshauri tu afike kwenye kwa wataalamu ambao wanaweza kumsaidia vizuri, kwa maana ya madaktari, wapime wajue tatizo ni nini. Kama ni masuala ya kiushauri tu watamwambia na watamuuliza historia yake na nini yusuri kwa undani zaidi kuliko sisi muda hatuko nao vizuri, na kama ni kumpima na nini wanaweza wakamsaidia. Sasa nilisema ya mwisho lakini nisimime fursa huyu huyu msikilizaji wetu, anasema anaitwa Ashura Juma, yuko Sengerema, anasema mwezi umeisha ajaingia kwenye siku zake ila tumbo linamuuma sana kupita maelezo. Kama ambavyo wamesema mwanzoni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha. Kwa hiyo inawezekana miongoni mwa hivyo vitu vilivyotajwa kuna kimoja wapo. Lakini kama zimepita siku tano hajaona, basi namshauri aende kwenye kituo cha afya ambacho kina wataalamu wa afya ya uzazi wanaweza kumsaidia. Sawa. Sasa jamani, nataka mchague mmoja kati yenu ambaye ataongea kwa niaba yenu kuhitimisha mtandao kijamii. Sawa. Na kule discussion zinakuwa zinaendelea. Kwa hiyo kama wanahitaji kufahamu chochote kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Akizetu Tanzania. Kwa hiyo akija pale tunaweza kuchati na tunaweza kuongea mambo mengi yanayohusiana na hizi salamu. Asante. Haya, na sisi tuseme tu kama mimi nawashukuru pia kwa kufika hapa studio na uwepo wenu. Ni imani yangu kwamba tunasoma kila ujumbe wa msikilizaji. Kwa hiyo mtakuwa mmesaidia watu wengi sana, tutakuwa tumewasaidia watu wengi katika siku hii ya hedhi, na pengine ndio maana mko hapa na siku hii ipo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuaga na kuwashukuru sana wasikilizaji kwa kutusikiliza na kutufuatilia. Mimi naitwa Eddie Juma, nilikuwa na DJ H-Boy, lakini vile vile wageni wetu ambao nilikuwa nao hapa ambao wanatoka katika shirika la Haki Zetu. Tukuache.